Wajua mbunge wenyu ya alienda, sasa wacha tupate mtu wetu wa kuwakilisha watu wa Kamkunji ambaye ni mtu wa kupiga kura na sisi wananchi. Karibu Nuru kwa haraka. Vijana, vijana, wazee, wakina mama, leo ni leo, asimaye kesho ni nani? Sisi tumesema ya kwamba baba hata choka kuwatetea wananchi, sio? Sisi tunasema finance bill, no! Housing levies, tunasema? Mungu awabariki. Nuru Okanga kwa karibu, John, kwa niaba MDD karibu. John, wanguba very fast, tafadhali. Kwa haraka, cost of time, John, mpate nafasi ya pita tafadhali. Mpe nafasi, naomba, kuja kwa haraka, wani kijana, kuja kwa haraka. Baada ya Nuru Okanga, utaingia John. Nuru Okanga. Ah, DJ tulia. Haya. Kamkunjwe. Salamu za baba. Asanteni sana wana Kamkunji. Mimi naitwa Nuru Malebo Okanga, Kakamega County, Matungu Constituent, Horera Ward. Na before nifanye kitu yoyote, nimekuja na rafiki yangu kutoka Eldoret. Anaitwa Lawi. Yeye ndio mkalejini wa kwanza kutetea baba kule kwao, na amesimama na ukweli. Nikiingia kwa mada yangu, nataka niseme jambo moja peke yake. Na hili jambo lifikia Ruto. Moses Kuria alitusu wanahabari, Ruto akakuja kumdefend. Kesho Nikikutusi Ruto, usinitumie madisi yai. Tumia Moses Kuria kwanza, ndio unitumia mimi. Dakaro, Kamkunjwe. Ruto amefungua matusi. Nikimutusi kesho, sitaki utume DCI pale Kayole. Tumia kwanza Moses Kuria, ndio unitumia mimi. Asanteni sana. Asante sana Lawi. Na mheshimiwa, sorry John, please. Utakosa nafasi ya kuongea John. Please. Kijana kuja la, wa pre, bunge parliament kuja. Kuja wewe. Ingia hapo. Wanabunge! Sema power. Ruto must. Na